pindo pindo wingu linatanda wengi wajipata kolera najua inasababishwa na kukunywa maji chafu maji yenye haijachemshwa alafu na vio according to hii area yetu vio mingi huwa zinawekwa zinaingia hapa baharini wanaweka mapipes so na mtaro ikijifunga hiyo pia inaweza leta cholera kitu ya kwanza inauaga juu ya kukula vitu zenye hasijawekwa na usafi maji yenye haijachemshwa kukula mboga zenye hasijaoshwa vizuri na kupikwa siive vizuri cholera inasababishwa na vitu kama hizo wa mtaro mali kuna dampiwa hizo kula chakula baridi cholera mara nyingi inatokana katika mazingira mbovu yani chafu mingi yeah. Iwe mazingira ni chafu unywaji wa maji chafu mambo na taka yani mazingira kwa jumla mazingira chafu everywhere broken pipes underground contamination tops in the run.